Huenda wengi wanamfahamu kwa muonekano wake wa kipekee, kuanzia kwa mavazi, kutembea au hata kuongea. Seneta maalum wa chama cha UDA Tabitha Mutinda anafahamu fika majukumu yake. Ni wajibu aliotwikwa kutokana na tajriba yake ya kutekeleza kazi anayopewa kwa hali na mali. Kwake huu ni wito. Anajivunia kila hatua. Mvutio wa kisiasa ulianza mwaka 2013. Tukakuja 2017. Nikawaza nisimame, nisisimame, lakini sikusimama, but nilikuwa katika sana campaigns za Jubilee. Na nilikuwa katika secretariat by then ya governor candidate wa Nairobi ambaye alikuwa anaitwa Peter Kenneth. Nilikuwa kwa executive secretariat, tukiweza kupanga mambo ya Nairobi sana. Na lakini Mungu aliamua na ikakuwa pia imeniingiza sana katika yale mambo ya siasa. Kitinda mimba kwa familia watoto wanane ni mzaliwa wa eneo la Athiriva kabla ya wazazi wake kuhamia Kitui. Alipewa malezi na mzazi mmoja, mamake. Ni mwanafunzi wa zamani wa St. Anne's High School, Embu, kabla ya kujiunga na chuo anuai cha Kabete, alikosomea kozi ya famasia. Anasimulia jinsi majukumu ya uongozi aliyopewa kama naibu mwenyekiti katika mtaa wa utawala Nairobi alikoishi, yaligeuka na kuwa maandalizi yake ya kujitosa kwenye siasa. Na wale wana kijiji, wale wana estate, wakaweza kuniassign role ya kuwa vice chair. Na nikawauliza, vipi? Mimi? Sababu pale kuna wazee, wamekomaa, watu wana familia kubwa kubwa, miaka imeenda. Nikawauliza mbona, wakaniambia, hapana, wewe waweza. Na ikakuwa wakati nazungumza nao, wakati nawaeleza mambo, wananipa sikio na wanatega sikio sana. Na ikakuwa mimi, inanipa motisha. Kwa sababu kama wanaweza nisikiza na tuweza wazungumzia, na tulikuwa tunazungumzia mambo haswa ya maendeleo katika ile estate. Na hapo ndio wakati siasa sasa zilianza kunoga za 2013. Kuna mwanasiasa mmoja anaitwa Kados kutoka area hiyo, alikuwa anatafuta mpaka wale bado ni MCA, na tukaweza kukutana na wale wananchi wengine ama neighbors, tukaweza kuongea mambo ya siasa. 20 years ago nilikuwa ule mtu ambaye anasema siwezi ingia mambo ya siasa. Siwezi kabisa. Mwanafunzi huyu wa chuo kikuu cha Nairobi anakosomea shahada ya uzamifu katika usimamizi wa biashara alipata msukumo mwaka 2022. Akasimama Ngangari na kujitosa kwenye ulingo wa siasa. Na nilichukua hatua nikaenda kukaa na mzee wangu. Na nikamzungumzia kwa masuala haya, nikamwambia nasikia ile ndoto ya kuingia kasikia sasa imefika. Waona vipi, maoni yako ni yapi? Na akakuwa amefurahi, akaniambia ni kweli wakati wako umefika. Na mimi nitakupa support yoyote ambayo unahitaji. Na mimi kusema kweli, hiyo ndio part nilikuwa nahitaji zaidi ya kuliko chochote kingine. Lakini ni mwafaka wa chama kuwa kilihitaji mgombea mmoja wa nafasi ya mwakilishi wa kike uliobadili nia ya Tabitha na akawa radhi wamuunge mkono mgombea mmoja ili wajizolee kura. Kwa wakati mmoja kapendekezwa kuwa naibu gavana wa Nairobi kabla ya mawimbi ya siasa kugeuka. Hakukata tamaa. Kilele cha siasa hizi kikao ukumbini Bomas wakati kutangazwa kwa mshindi wa uchaguzi wa urais. Mfuasi huyu sugu wa Kenya Kwanza alikuwa mmoja wa mawakala wa UDA. Nakumbuka hata wakati huo mama yangu mzazi akinipigia kwa sababu alikuwa ameniona kwa runinga akiwa na wasiwasi sana. Akaniambia toka mahali pale, tunaona vita itakuwa mbaya. Nikamwambia mama mzazi, karibu katika ulingo wa siasa. Sitatoroka, mimi niko hapa mpaka mwisho. Kwa sababu wakati umeanza safari, wakati umeanza ndoto yako yoyote, changamoto hazikosi. Usikufe moyo. Usitoroke, usikimbie. Ni ile tunaita tu turbulence. Vile inakuwa ndio pia kutakuwa na ile plateau. It has settled, the dust will settle. Kama mchango wake wa kustawisha jamii, Tabitha ambaye anapania kuwania kiti cha mwakilishi wa kike Nairobi kwenye uchaguzi mkuu ujao, amejitwika ubalozi wa kuwapa nafasi ya pili maishani wanafunzi waliopata alama ya E kwenye mtihani wa KCSE kujifanikisha maishani. Tumepeana over 20 scholarships. So na tutazidi. Sababu imaanishi kama ulipata pia ile grade E, labda mzazi wako ana uwezo na ameweza ku
kutake step by step katika zile levels zingine za education. Lakini sasa mimi natry kufocus na wale ambao pia hawajiwezi na walipata ile alama ya E. Tabitha, ambaye pia na uraibu wa kucheza gofu, anasema anaenzi sana familia yake. Japo majukumu ya kikazi humkaba, kamwe hajatelekeza majukumu yake kama mama. Huwa nahakikisha sana ya kwamba akishafika napatiwa ile ripoti na tunazungumza kwanza na simu ya rununu, na ananieleza na muuliza ameshinda vipi, mambo ya homework, tunasaidiana kwanza kwa mazungumzo hata kabla nifike, na inanisaidia na kuwa up to date na kila kitu ambacho ile kimempata shuleni, huyu amemkosea up and including ile marks amepata wakati amerudishwa. Unapata inanifresh sababu niko up to date. Hata vitu alinitisha last weekend na ziko in my mind, nakumbuka. Na najaribu kufanya hivyo kwa sababu ni mtoto wa kike na kazi yangu ndio ni mingi. Lakini kama sitafanya hivyo, miaka itakayo kuja zaidi baadaye, sitaki kuja kuangalia nyuma na kusema ningelifanya. Cecilia wa Kesho Mathuva, KTN News.